Allo, give me where ODM. Mano wange ni seti Murinade. Isewe. Captain Wayne, party leader wadwa Raila Amolo Odinga. Agwa mbuko wacho ni left, the right. Wange ni sewe chama. Omiyo wanto kumbuko wacho ni left, wadi kanye. Toko wacho ni right, wadi kanye. Toko wacho ni fire, wadi monango. Simba. Wewe, tulikuwa na wewe kwa ile matanga. Wakati Osoro alikuja pale kwa ile matanga. Yuko kisi. Tulikuwa kwa matanga ya nani? Eh? Ya mama ya maangi. Ile kiku ulipea Osoro, mpaka Okosoro akakaa chini kwa matako yake. Sasa, wacha unguana. Ati sasa umekuwa governor, umekuwa munguana, wachana nayo. Hii mambo ya Osoro kuingia kwa mkutano yako na analeta nyokonyoko haiwezi kubalika. Haiwezi kubalika. Na sisi tunataka kusema kama magavana pia. Lazima magavana pia waheshimiwe. Na Osoro hawezi kuingia kwa mkutano ya Simba ambayo ilikuwa mkutano ya amani na kuleta vurugu na kukuja na bunduki. Na mpaka sasa hakuna mtu ameita Osoro kuandika statement ama kufanya chochote, na wale watu wote waliumia pale Kisii ni kwa sababu ya Osoro. Sasa najua vizuri tukitoka hapa leo kuna wale watakuja hapa kujaribu kushika na kukamata watu wa vijana wa Rongo hapa na vijana wa Migori kwa sababu ya ile mambo ambayo tulikuwa tuna we are sending off Makabongo. Tunawaambia wakitaka kushika vijana wetu wajenge jela ambayo itatutosha sisi wote, kwa sababu wakiwakamata watatukamata sisi wote. Nyasayo guedu giweche mangango ero urukamani. Nya wangayo wacho koseo ko wacho. Uwinjo koseo kuwinjo. O wacho nikikipogango. Nikikipogango. Nito.